Mokonyi Morokia Omonenasi Skuri ya Cardinal Otunga, Mr. Gerald Ayera. Nigo atebire, usendiga atebire muna nigo baliga netiebo ikiranu na kobange ase abageni bonsi. Eventunda yu mwakoyo ase chikosori echi ichi ya regionals nonya nationals echiyo chirekosyo. Leo hii tunafuraha kwamba shule yetu ya Cardinal Otunga Mosocho na ile ya Kisii High School tumepewa fursa ya kuandaa michezo ya muhula wa pili katika ukanda wa Nyanza, eneo hili lote la Nyanza. Tunashirikiana na shule ya upili ya Kisii High School na Cardinal Otunga Mosocho, na mwaka huu shule ya Cardinal Otunga Mosocho ina timu ya katika mchezo wa raga. Shule hii ya Cardinal Otunga Mosocho ni shule ambayo imenawiri sana katika michezo, hasa mchezo wa raga, mchezo wa hockey, magongo na pia mchezo wa basketball. Lakini kwa mwaka huu na muhula wa pili tumepata kuwakilisha timu katika mchezo wa raga. I want to support the organizers and the ministry of these sports events that they insist on giving students a chance to play, to display their talents. Mambo haya kuleta wachezaji ambao ni wa kukombolewa, you know, it kills the morale of the talents of these students. Tunaomba kwamba our ministry of education, we become very strict on this.